الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. أما بعد، كوزي وكمر وتكوف ملهر مازن سنان سازه دنيا، كوزي وكمر وتكوف ما شجاع ملهر ما أرضي كمر، كوزي ما وطنية واتسونا وزيريا و حوانيا ينسيني منانسي نديني كسلام وهم جم تكوف وانبيني أمم تصوني هنتوسا كسلام نيو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ميزي مغاها ونسوكايا يندي مني وفانيزو ينزاو. الله أكبر ميزي مغاها ونسوكايا يوجو تكوزا وينزاو. الله أكبر ميزي مغاها ونسوكايا يندي وكوتي ينورو يابو ينزو ياتي ينورو حتي يهيزا يابو ينزو ياتي يهيزا. الله أكبر بواكموري يما كتيانونغا سهر مفراها نراها na usherehi izo ikao Mwenyezi Mungu hajaili arike na moleo riwone isenje mazilio harmomji wa mbeni. Allahu akbar wa akomori na mke hashiri mlinde ezijao bab Mwenyezi Mungu jorto wa harmo tabika wa dorlio inu riwone raha. Allahu akbar na rikajuma ushukuria bab Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kajaridi waza. Inna Allaha yumhilu wala yuhmil, inna Allaha yumhil wala yuhmil. Mwenyezi Mungu ya uhomo liba شاي كدي وازا نعم وتكوف. الله أكبر نسهر مفراها إكان عبوا نروالم سيباني سيس نسهر مفراها. هاو كايا يمي عرب ميزم قيا رنغا غاري وناو. هاو كايا يسو ميزم قيا همبا غاري زي سانتيو كاروتو شياباهي شان غاري زي وناو تسينا. هاو كايا ميزم قو يندي مويني وفانيزو ينزاو يندي مويني ورديزو ينزاو. حقي يوكي تراوا حقي يوكانو ويني. الله أكبر بواكوموري يتارحينغا يولاو. الله أكبر وجوه جم وجوه زيونا. الله أكبر ميزم جمهم يوفني زيانزاو كويس وكم الوتكوف زين سوزينو غسارما وشره غسارما وشره وسكو يمانا مكمور يا هما يبتلو مغا تلو تيجا وزين تلو ميزم جيانزاو وسكو عليه هاوزن سوزينو ومجي وامبني كابيتال يا هما سوا كابيتال يا هش سوا شنغزيجا كابيتال يا هما سوا يا كمور يهيمي هاوشره usiku bekao wambia ye serikali ya handuza mababwai ukaya sindani nisile mchori ruma usiku zetu zinu wa mjimtukufu wa mbeni wa juma usherehi wa usiku bekao wamba ye amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala itende ya amri haho basumani wena lejeshi la haho zetu zinu wa mjimtukufu wa mbeni uhimi hao sherehi wa usiku bekao wamba angasi tayari iriangamizi wa piarife shakar na urukuu ya kati uruku ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. الله أكبر بواكموري نمكهر مفراها با مزايا مليلة مسوميسا نرجو ونسا باتو ريمونة سنين جيما دنياني مجمونة جيما أخيرة هما فوني كاو دوما يرانسي هم دنياني إن شاء الله تعالى. الله أكبر بواكموري ناركي هاشيري. الله أكبر بواكموري ناركينا ويزو ووانا أبرانزوري وسويلي ناركينا تمايا با ونادم تمايا تمايا موهانا هولا. الله أكبر بواكموري ومجوانبيني وهيمي هاو wana na haini tobiambi na haini rongoombi na haini udhulumifu ikao gwanzo ujiri siwa harimayensi ya Komori tide ya mahame bahi wala tide mbeni bahi wala tiga sijabahi shande masiwa ya Komori yomane nensi ne manansi. Allahu akbar wa Komori Mwenyezi Mungu tipa hala mataha kaerna ukiri kaerna ukiri ukaya hari kweli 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 ya madhalimu gwajoko rega bushinzi batu sisi ridhulumi wao ritwanga mizi wabahi la wa rabbil kaaba Mwenyezi Mungu katabarabu ya Qur'ani ndio rai amini ya Qur'ani ndio radunga ya Qur'ani na hadithi za mtume sallallahu alayhi wasallam ngasirambi yao hao ilirike makini ilitulie zeroho ilirijio ukaya an-nasru qadimun la mahala an-nasru qadimun la mahala wa ushinzi ngo jo huja kaiti na shaka wa ushinzi ngo jo huja kaiti na shaka ibakisha ukaya ristahamilie huka inumtihani Mwenyezi Mungu alifanyi sawo ahasiba nasu ayutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna alladhina sadaqu wa la ya'lamanna alkadhibin. Mwenyezi Mungu azione ekweli ngarambao kweli haungarambao rabu zenia za watu yasadikisha zenia za watu neze imani za watu haruma izo ikao ndo rifanyao Mwenyezi Mungu jo ndika ushinzi tsukeni hali asumani nelejeshi lahae karejoshi la rozi wa mji wa mbeni lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hamba tsindizo abo kwa ajili ya fanyezo bekao Mwenyezi Mungu katuzanza
kwezo kubari watukufu. Mwenyezi Mungu harambia ukaya, gujori nika ushinzi, gujori nika ushinzi, gujori nika ushinzi. Baturi amini ya Qur'ani, rikubali ya Qur'ani, riamini mtume sallallahu alayhi wa sallam nizuya jarambia, rikubali rinyenyekea ya wangara linda wa ushinzi uo. Ngojo huja la mahala, ngojo huja, nuongo jo huja, kukali kalili tohutwa, kukali kalili tohutwa, kulaja alitohuwa. Wanama watukufu, yode dombuo wahangu wae hadithi yangu ya leo dukaya narike hashiri rudoshelea ukaya zensi huzinu ya mwezi 12 ya mwezi wa Oktobro mahazi huziri wa 22 do usiku wekao ya kapitali ya Komor ya kapitali ya he imani ya kapitali ya hemasiwa ikomelwa ni mruamba asumani wahaduza misumari wahaduza mababai wakahanza waangamize wakahanza wadhalilishe wakahanza waoneso kaya hariko mungunge nao lakini Mwenyezi Mungu hawambio kaya la ye Mwenyezi Mungu ndami shati dawe basumani abege rawe rowa uraba rowa humilia ngamjo ujita insha Allahu taala na hiyo keti hule shangi wa karibu Mwenyezi Mungu hamba ujua uonesa liluri ya Firauna wa Hamana wa junudahuma makanu yahdharun Mwenyezi Mungu ujua uonesa hizo ikao ngwazirao Mwenyezi Mungu ujua uonesa hizo wekao ngwazirao wafanya wehena zofanya nozisi wahunre cha Mwenyezi Mungu ujua zikausa gazjo wahunra haukaya ya kufurua tibau harume masiwa ya kufurua timbi ya wewe wana wa hema siwa. Ya kufurua timbi ya wewe mijia heko mori. Wazido wa rejei, insha Allahu ta'ala la mahala. Amenge, umjibitukufu wa mbeni, gasiza sivazimada sinanyi. Gasiva zimada sinanyi heza roho. Gasiva zimada sinanyi ili mtreni kikuraji. Gasiva zimada sinanyi, heni zikao, ro mzifanyao, haukaya. Nyele mastahiki mzifanye, haukaya. Nyele zilinga na nanyi, watukufu mduha rumumji wa mbeni. Mhifadhi ya komori, nema na mkomori, insha Allahu ta'ala. Kwezi wa komori watukufu, baada Rawonesa ya furaha ni raha Tanzania unese ukaya itarikhindu hakimu gazi sikitishao hukaya ibani hangu mwana wa msabudu maudu kujoka ujuha ya unawa mbenibu wa shere hiyo ya usesu ala ya wada pa mimini fikirio ikawa andu wa fikirio ziro jina minga nifikire mwana she wangu nganifikire mwanama nganifikiro wandu zangu ikawo wajoka umura konsekansi wajoka umura mavuna ya rogo wekao kwa jaka yao, kwa jazifanya, kwa tuzijua. Lakini, itarehi yode heli ya sayanziha. Hukaya, lewe yunye mwana wa mzabudu, hawe mdufami ya mzabudu, ya joka ujuhaya mbilo kaya esha tonge sambeni wa feteyo, undo usiku mzabudu ya renge dekre, ya pewandu wede waranganyo wana wa mbeni, wamdu ujila yuka ye mbeni. Kwezi wa kuboru wa tukufu, na msanteyo ya santima iyo, panu harumaze nti, za developwe harume dunia baha wandwe kao kwa jahana hata mbahaki harume nti zenti hizo na bo wa iho wazalwa iho kwa jahana hata haki hata yesibabwindi dokaya wakau himilia wadosedia wala wandwe kao wakahangamiza zenti zila yabona burjuka hasuli maudu wa kubora watukufu wanadamu wekao wahimi hauranga nyensi na utafadaensi wanungari waolao ngari wanzi hao hauka maudu geladhimio wabohaze haki za kibinadamu pia na mwishiendo deze haki za kibinadamu hupesika huka wamba sisi wanadamu leongo hara yao kasi wanadamu leongo hara yao kasi wananyao ya wazi na haki iwekao wazirenge leo wazisankadao na udhulumu ya nsine mwananti maudu wadoka kumuri yabo shakwa sina hata haki wadoka niyo wadoka kumuri yabo shakwa sina hata haki wajoka niyo. Yesibabu inri doka waka uvulumu ya horao rezefami za hao. Hena mrujobali yenu ndefami. Iyo ya huo yu haramishiwa. Na baadhi za hukuku. Uwekao ketubidia zihunre. Huka zinuzo unikiwa. Uwananti. No ye hamba yetima iho. Huka ya hazamba hardi hazifanya. Jabu wekao. Uwekao himingwa wanyawe enzi. Zila muza huo beba hao. No wadadza hao, no wananyao, zangami ya hasabu, wangami ya hasabu yensi yo, wawuni kiwazi la haki, za wala ikawo wazi, wazihibi ema katiala. Wanama watukufu. Yabudu bani nsikiti hao. Ye mwana she wangu mwana wamsabu dule dhamila hendi. Haubiwa. Ujoko juha maudu, ya doko kose roho. Hinde mana wakumtume sallallahu alayhi wa sallam. Mungu ni mwosi kwa kaine masohaba. Ya masohaba wakansi, mwadungo udeya, ya la makafiri ya virahale. Mtume hambo kaya, mtidode yo wa hafa, bo wa kweza ondo walo na moho. Akrima ibn Abu Jahal, kamjawo kaya Akrima, umana wa Abu Jahali, shahasilimu. Ya mwesha wa Abu Jahali ya lapiziwa, kazi kahu mhoza kumbabae.
mtume habari sido wala pizza bao wako zao ndo walo na mo izole joko hunde mwana waho mwana waho bomzabu dumaudu ujoka hishia wevu bulwa nai ujoka daya zilwa jamloka kusuni kwa jao pasti baba hao hafanjao ujoka ujuhahe ni mwaha ya unombe nibu wafeteyo ya sikitihe na fusi ile dhambi la Henry amenge kwezi wako baru watukufu undo bahan na nzoni bira nishili yeleo pando bahan undo mlangu na nzoni nji yeleo ukana mwone zena tija zoka ule parihana maulu ekai daula ya hakihimi ekai daula ya hakihimi zena tija joka parihana maulu gabu wajoka utabiha raha ni heli utabiha uleo kwezi wako baru watukufu uondo bahan na katani waswili dobana na kahanza nibire dokayanga sarma utukufu na furaha na raha haukaya riwone se dunia kamili riwone so wakomori ukaya si karidoru kumu haurisi jidi ya mru ekati ngezi ngu subhanahu wa ta'ala umji mtukufu ambeni uonesa nga uonesao hata ila yaumil qiyama bengu wabakisha mwana mzima mumbeni shaka amini ukaya kwa rau kubali wadhalilishiwa ni mru itoka weonsi haukaya eka ilmu riasini waunio eka ustaarabu waunio eka mvu waunizo eka mali waunio yabo nswami nukaya ngwalinda wa mrongoza nyumeni zijoka ulabo nze zinji mbeni rahansuwa na zenongo hizo mbeni rahansuwa na zenongoza nyumeni ikao ngabo mrujo kwa jawa dhalilishe hasibabu ndizo ili zinje iho haukaya wakomori kamili ulihoka wende waambie mru ya jia wadhalilishe, no, wenge watso ofanya ishara, yu kangaranzo jau, nga muaminuka, kapati mkomori ulo bahan, kapati mkomori ulo mbaba han, ya tijo participe, haruma hena nongoza uzifanshi, haruma mjuambeni, hizo waronesa, simambo, wanrabo, na wizi, sha zitendwa waronesa, waronesa uka wawangu, wawo makapablo, wawo tiyari, wahawe nsine manansi, iliriki haruma suratui almustakimu. Kwezi watukufu, nga mjua harumu nukutu ya bili. Nukutu ya bili ya hangu watukumaru watukufu. Amjua sana nsise mbabi leji. Shanga mjua uka ya siwa nubokori umba. Miezi mgu harumbia rike na jiku. Ya kwa mjua sana nsise mbabi leji. Ili wala wanruwe kao. Nga adingo falebwe. Nwamba uka si urongo wa kiuje wiri. Si urongo wa kimadharau. Wa elewo kaya inde heli boku miezi mge sari umu. Hina mdunga ni heli hae. Shamjo sana. Nisi Zimbabwe leji. Hau kaya gamanzo ni kome. Gamanzo ni hadithi. Nabina wanruwe kao. Tijomba miezi mgu wa delewe. Tijomba miezi mgu wa nishilie. Tijomba miezi mgu. Rikubali yane. Haruma wizani wekao. Miezi mgu subhana wa ta'ala de yawe hansi. Shati ndami wala tindao. Ngasina muda. Si huzala vanuhuja. Rishi ya khutba. Hau waadhi. Wakadhi Sayyidu Uthman. Haka ushemeza. Ukaya. Zelikoli za komori. Gaba somesi wawo tabiambi. Baada yabu. Rija rishi ya. Waadhi. Watolwa. Nemana nyasiba jirafili. Harumumji mtukufu wa zhanda tije. Ya ukaya asumana azaliha musasu ala kajashinda ya lijibu. Gamanzo nangaliyeze rongo hizo zombili wanruanuwa waili. Amanzo ni hukumu wanruanuwa waili. Gamanzo ni venue isho wanruanuwa waili wa zihao. Amanzo ni wenese. Yepwe ikawa wanruanuwa waili nguwa sharikia nao. Gamanzo ni waswili. Yababu ikawa wanruanu nguwa fikirio. Gabanzo nreme, obahanuwa kwa nruwanu nguanzo wa swili. Wakomori watukufu, na mkeha shirino nono. Heze barakaza hiyo juma ya leo, ni makati matukufu yanu. Mguya jaali yeke, inule raya ijaba, mguya jorini kezijo karakhiri. Sayyidi al-Qadhi, Tanzani use suala, yeba nulewo Sayyidi al-Qadhi, nabu ujua wa ukaya, komoringi hotobiyambi. Yebanu lewo. Sayyidi al-Qadhi. Leoda bujua wakaya komori. Ngia botobiyambi. Yekandi izo. Leoda bo yakawzijua. Wamsuiba wakomoro watukufu. Hawkabonga rumawo ni mbutsu joshua. Mbriani kwa hazi. Yatso hijua.
ikaha mbaka jaka ujua ya bori ya boi mruboko harenge hazi ya hazini kwa mru ya tohi ujua sayidi lkadhi ikara mbaha ka ujua shaha ka udaza garjoha mba ukaya abonu unafiki duweru rumili yao narekubali yani wakumaru watukufu miha mba miudea nga muaminu kanja paroda mru yomba biyonga misuiri tiba nga mivuamana wa hizo na mbao nga blido maudu ni hukumlwa haruma hizo weka wadu nza mbao ikaka adhu leo nabu wakansi ujewa mbeho kaya kujaka ujua ukaya haruma mabaya ziyo haruma za ilikuwa za komori nga basomesi wa utwa biyambi yunuruko weka wa isayene ya haruma masiwa nga sina mahana maha nga rambao kaya imalezi ngendo nai nga sina mahana maha Garambao kaya asuma na zali, haranganye mishinzi ya heko mori. Asuma na zali, haranganye malezi ya heko mori. Randi 1999, ya jari hauliye sharia, ya rutina sharia sharabu, ya towe kanuni ya komori, daula ya kislamu, raka republik federal islamik de komori, ya jayibadilisha, wa usilamu umrende. Muhammad Bajrafili, asuma na zali kajahusesu ala iyo, ilia hifadhu wa usilamu, no, asuma na zali, gutahoye puen, ikawe kaha izingara, harma wa usilamu. Osolimu wa komori nensi ya komori. Wasilamu wa joro ha komori. Batan. Muhammad Bajrafili. Panunga rangu wao nroba. Na sumani anzu ya wasuili. Wa usilamu mrene. Asumana za lingusa wendine harma wa usilamu. Na wenae. Bo Bajrafili. Bajrafili. Wajua mahala ufanyo hazi. Wanruwikao. Wa ambasadori ufanyao. Ho mahala ni kaondo wa abewa. Ulamu na dhama. Wala wanadamu wikao. Yahamu ya hao. Watambaze wa usilamu ne maisilamu. Muhammad Bajrafili. Nguwa amini nro. Nguwa juo nro. Hamade heli ipoko miminga mjuo. Vahowe wengu juo. Zabarindi ni Muhammad Bajrafili. Wala masala hamanda yanu. Utoja waritahasi mabani haho. Si majoni hamanda awe. Riwonawo bahanura mzori wasuili. Rafanya deba. Muhammad Bajrafili. Sisi na silabidu jori tahe. Siri wanashe waho. Muhammad Ishami nge mshapo. Yusufu mbadibwana nge ngazija. Na majamanda au na jamanda au mabani hao majweni radio kantiri fikiri liye komori shasilele gwe u la thumani silele gwe u la thumani watu luwa wajuja umtahe ya hombe fikira imafundi watu watu kufuru wa site hiyo wao mafundi watu watu kufuru wa site hiyo kwa na uchila wawelewe Muhammad Bajrafili bane jamanda au ngo uharume dunia al-akhir rashidi Maroko nge yabo Islamu al-Buhairi Egyptian nge yabo wanruwe kao ma Islamu hamandawe mabani hao hamandawe wapula wajua tambaza usilamu ni mesilamu. Wajida hiyo, nafasoha ya ilmu, ya dini, yoka kwa una dini, she bazia hao, watambaza usilamu ni mesilamu. Muhammad Bajrafili, ngari wele wao. Lakini, kabla nagaja wao Bajrafili, amra jayi Sayyidi al-Qadhi. Amra jayi Sayyidi al-Qadhi ni muzi si suala. Ikaba nileobo Sayyidi al-Qadhi, na waka ujo kensi, urambi ukaya, ngojuo, na kujaka ujua ukaya, kumaringi hotobiambi, na ranzika trofenduzunefu, wakumaringu wa shemezao. Ranzi 99 wakumoringu wa lilao. Ranzi 99 wakumoringu wa habilio. Ukaya ekumoringu endonai. Nima ulema uwadini. Muhimiliyaze tuabiyambizi nguazijirio. Nima ulema uwadini. Daril iftai. Ne makadhi walo harumae masiwa. Ne mabavu. Wajua uze tuabiyambizi jirio harumae masiwa. Wadaaza. Shaban lewo. Zabarindi ni abah. Zabarindi ni lewo. Wako jambeza nguazinu. Wako dungana jambeza nguazinu. Inu politiki. Wanama wakumaru watukufu na mbuhe mato mtikiri mhadalwa. Inu politiki, inu siyasa. Yoanzeke haribanu watu kuza wazali. Shaku watu jokaya wanungwa mbungu wawo. Haukaya wajibungu wawo. Wardi wabungu wala ya waruma. Haukaya Sayyidi al-Qadhi. Eka kujaka ujuo kaya. Kumaringi hotobiambi ya pegi abaka sarma hatu alinziro. Huka gojo kwenja harma ila hadithi ya mtume ya baukaya ya makadhi wa wararu. Bahi wa ilingwa wa mroni. Ya munga wa harma wa ili. Wapo ngao harumwa wa ili wajukada harumwa mro jahannama ya qadhi Sayyidi al-Qadhi. Sayyidi al-Qadhi amsikitiho gamsikitiho huka mika do angalia hamade heli wanadamu angaliao wala msufanya tahlili hamade heli wanadamu kofanya tahlili minga mangalio ya dhamane ka Mwenyezi Mungu auriha minga mangalio ya dhamane ka wa huirenge huiraya wa sadaka Allah subhanahu wa ta'ala idh yaqul inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardhi wal-jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula innahu kana dhaluman jahula. Sayyidi al-Qadhi gamsikitiho hokalewo inu gojo uhime banu hamada bala harma tengwe hamada lila ujipwe sheo hokabala hoka ujipwa sheo Sayyidi al-Qadhi. Sayyidi al-Qadhi zirisa
سيد القاضي كجابي دين مكالمة همدا يالا ويامي بحانو همدا بالا شا هولي هو همبو كاين دا همبي هو جا همبا نسيمشيني سيد القاضي انغو شليو وسيكوا جوارامبيا وكايا سامباني مامبييني متسوالين هيدي ولادو سيكوا بيدو وامبي اسمان وكا نو سيجاو نو كوجا زيفانيا يابو نسيمشيني كاليو حوجا حوجي غاليسا غوجي بايو ماتسو يكيا كوسوجو وازمبيزي لوكومودي بيبو ايكاو زيدا حتا زيواشيوا ماجومبا سيد القاضي كوموريغا بو باسيون za utsimba nai Sayyid al-Qadhi ekangwa nzo nuhambi yezi jino komori iho ulio na mitari nuhambi yezo Sayyid al-Qadhi yenda universite ya mvuni saa tsanu na saa sita za mtsana gojo undema gari ya sirkali yonti pia himi yabo ngalinda wa wanromararu wanaziwa na wanawashi wa komori wanjo haruma gari yayo wapewa harumaze pasion ya bozila wa somesi wa ulikoli gabwe pratiki harumaze pasion za komori Sayyid al-Qadhi sikariti wa jenine zembi zilo komori Shabnyezi mungu wala hakanza ya mungu weni. Ya onese ukaya wa shahida shahidu min ahliha. Ikale wa yunu Sayyid al-Qadhi na Muhammad Bajrafilu, ambasadori wa hekomori. Harumwe yuniskoti, ye yuniskoti jindini. Hajangwa hakikisha oka komoringi wa malezimai. Na tobiyambi, na mwendomui, na malamafu. Awomsuiba. Awomsuiba. Womsiba wakatida wa uwo. Ngamshukuru Mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Waya kabanu izorambao karuswa mbabure. Zilarangwa wonga rangwa nrabu. Zilarangwa wonga rilapizao. Zilarangwa wonga ritu zijua. Tazinu. Sayyid al-Qadhi. Hakikatan. Kujaka ujua ukaya. Kumorigi hotabiyami. Hakikatan. Sayyid al-Qadhi. Kutujoka kumorigi hudhulimifu. Hakikatan. Sayyid al-Qadhi. Kutujoka kumorigi hudhulimu. Sayyid al-Qadhi. Kutujua ze tabu wanashe wa kumorigi wa sigurao. Sayyid al-Qadhi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam rahaya jafa. Hausia hamba ukaya istawusu bin nisai khaira. Istawusu bin nisai khaira. Sayyid al-Qadhi. Ndawa unuwa nashu hatu wanzuwani. Ndawa unuwa nashu hatu wanzuwani. Yekufuruwa tibi wa wana lijeshi lasumani. Yekuwa juwa kaba kutuzijua. Wallahi wa rabbi al-Kaaba. Nguwa zijuwa nro rahani hali mimi zijuwa wo. Sayyid al-Qadhi. Zerungwa wakau zamba. Bala. Ikanga wa nruwa juwa usikinia. Hawambe waka abutu laha zamba. Watile wabidi uzambe. Lewa inu. Mzee wangu mtukufu ni mste hiyo. Muhammad wa Hamada Mboreha. Hahimi hamba ukaya rahara jatoya fatiha ya hawa hafa na rtowa ya hawa lona mo. Wala wala raia. Wala raia. Hawaka uhima ya fanye devariahe karaia. Yewe yewe. Antarai. Wewe kadhi. Wewe asumani bidia hure. Asumani wopre kambu jile ukaya raisi. Shabu raisi wakanti yabo ya hifadhi za hakiza hensi ni mwananti. Mumhimili ya ngamtsimbona inda nyinae. Ngamuhashele zizo. Babutume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya. Man masha maa zalimin. Ya mriyadunga na dena zalimu. Na yungu juo kawa yidhalimu. Na yungu juo. Ukaya mruwa yidhalimu. Fakad kharaja minal islamu. Ya waha roha haramu islamu. Sayyid al-Qadhi. Nambiye kufuru. Haweto biyambi. Asuma na zalia ifanyawa Sayyid al-Qadhi. Utohi juwa. Sayyid al-Qadhi. Ngamanzo njuwele wa yinu. Yefasaha. Nemato wasubuti waka uyabalia. Ujuhi himili wa komori. Uwambi okaya. Leona bonju wa okaya. Si wanozio zili. Leona bonju wa okaya kumoriga utabiyambi. Leona bonju wa okaya kumoriga usomesuwa utabiyambi. Na wengu shiwa viole wao. Ngo shiwa na titi wa rengu wao. Ngo shiwa na titi wa hatanga boya uluwa ya rengu ya ziwa. Sayyid al-Qadhi. Gamsikitiwe na fusi. Yokaya banu. Garchungo kasina ema kawdi wa luharumema siba na mababu. Wanruwato kansi. Yodoni kwa mali bahi. Shakwa sina hata mba utundika angu wanzo wa itunde. Sayyidina Umar bin Khattabi haba ukaya, yengeba koza mnyama. Yengeba koza mnyama. Baghdadi, amjouzi siwa wensu wa kiyama. Uwa mnyama bo Sayyid al-Qadhi. Sayyid al-Qadhi, ngo sante, ngo imagine, haungo ngo sante, zirongika ulo waka wazamba haruma, shuhulila. Sayyid al-Qadhi, eka kujaka ujuwezi jirio, uwa msuiba, hukaya, ya banga wana hazi uto hijua. Sha, ngamu amini ukaya ngozi juo jambo zijuao. Ngamu amini ukaya ngozi sante jambo sante yo. Ngamu jo hukumuna be ukaya. Ya ima, zihuhusu, lewo inu hutusheha. Ya ima, asumani haupua, ujo fanye politiki. Hukaya, asumani ndi haza hae. Kama nzu ya wazemwa na damu, ni hili ya kaufanya. Banu hamtani haruma pieji, na wena bajirafili, wanzu wa mangamizeni. Shezo njo hamba, ni habili, leba vule itanraya. Ngamu habili leba vule itanraya. Nimambia nukaya, imadindi msimbao, imadindi msimbao, wallahi ladhi la ilaha gairo, namjua fikizi wa hayo. Kamparo itanra kamili, amparo, leba vule itanra kamili,
ni wambia ukanya ya madindi msimba wo asumana azalia simba msimbi yao niyo haukaya harango wanahanyu ne njema njema ya hetan raya nguiru mioleo eza hezikiri harange njema njema ya hetan raya ima ulama wa hetan raya wanazioli wa hetan raya ima intelektuali wa hetan raya hawarengu waru mioleo maudu nga mjoo wonezu kwa humurani mtujo jama unu faya delegasyon bo hetan raya mwabaka mwadema fanya edi mwadema ate msaada nga mwadema ate kwa msaidia ni lawa rabbil kaba ikaleo zembizi jirio kamjazimili ya mamba tijau kamjaharaza hukanga nina zipostopia zipostopia nga nginizobu wanduwe tanraya wanduwe tanraya nga mzambo kama na mwitanraya nga mzambo kama na mgazija nga mzambo kama na mkumori Saidi al-Qadhi huhimilia rongo wambizi jirio harumayenti Saidi al-Qadhi hunome makadhi harumaye mamba vuyoti pia pia nambie takriri waporo rewayo wajamblo kabinji fulani nga rendo nai wadu sirika iho rikawone makadhi wao na ndawu saburu kana banga ya baka jafa ndawu zise hurenge ima kadhu wono meo kadhu nya fulani bawe humjua kadhu nya fulani bawe la mwana wanya fulani mrege yedini mwirende ya kifami mrege yedini mwirende ya wanruta wala wakwa mwajuao shamduka tunikiwa hazi komori bae hazingu ijuo la deki nyume heni ufanya hazinro ya uruwabonze ima nasumani ya mrensini mlo nyina ye na wajua wakaya nga mjua wakaya dhualimu no mdazamu mransi Saidi al-Qadhi nga msikitiho hukaya lewe inu kutu juwe zijiro komori na komori ema msomo wongo osomesi wawo urdingo prateki wa pratikeyo haukama dihili na wambia wawaha majumba wawaha majumba bawa pasion komori za zina komori ngiho pasion za zina na wanruwa nge tukufuri iyo do wanruwa he sirkali Saidi al-Qadhi do wanruwa he sirkali Saidi al-Qadhi huka wanruwa shaha wansi pia wa ulayaban Saidi al-Qadhi kuna wanadhama na mkomori yamrum yaloi hokobori yana mrumsha hahe yabo maudu ngwarudao ndahu ngwarudiao harmo wanaziwa na wao wasomesao ze tobiambi mulikoli weju hayabo ngwarangwe magari wapema zoferi ya hao wale wa warenge wawara harmazi passion Saidi al-Qadhi eka kutujwa zijirio abo msiba eka ngo zijuo ilotanga hakaya yabo husango jipo gone soko murukaya mimi nga masumani wakomorina mdambu hema soli ngoi mrambu wa ukaya ima ulama walo komori wanutima ulama wabu kengu wa arumau wafanya wa dini wanuma ulama wafanya wa siyasa wanuma ulama wafanya wa unafiki wanuma ulama uwekao wadaza nguwa unawo zembi sha holiho zi hakiza hawa nguwa ziparisao nguwa lao nguwa nwao hamuhum butunuhum wa kiblatuhum nisauhum ya hamu ya hawa ule zembaza hawa zi kibla za hawa nruasha hawa jabu kwa na uwa nambi uwekao gezu harumaye nsi haungizu harumaye masiwa si hadithi ya mtume si aya ya Qur'ani ikawa nguwa yurumi yao Sheikh wale atangwa somo aya wa yungu wao waangalie bana bale maslaha ya hao warumia bana bato maslaha wadaaza inde bana bako mwantimbi li wa atiu Allah wa atiu rasuli wa udhi al-amri minkum yatimize aya Saidi al-Qadhi timize aya Saidi al-Mufti timize aya ibn Shioni wa bango ndo timize aya fa intanazatum fi shay'in ikam shinda na harmon rongo ehe ya rufanya farudduhu ila Allah wa rasuli hal Saidi al-Qadhi jodi somfanyao lewa nuri shindana lewa nuri vurana Leo nunga ranga nao harma masala wekao nyinyi maulama wa dini ijo kirimshinde mja regle ijo kirimshinde mja hauwe ijo kirimshinde mzirekebeshe ngamwesheleyo usikuraka umana homjini hatu homjini wa milembeni rika umana wa mjini ika usiku wa juma amimtiti kati huo komoroka toka bacha kamufuti bahi fundi twahiri nguna mrehemu hakaanza swale juma milembeni ili asise suluhu harmomji Haja unruri sariswali wanruwa sawaroha watambalia. Basibu ya haja hamba na mparo wanruwa rdiware jo msirini. Waka mzima hamboka na mparo wanruwa rdiware jeyi. Mwambio kafundi tuahiri nguwa taho hamba laa utambe jau. Hamba raisi majilisi l'ulama. Hamba liye titri. Yoikawo na ya mpermete ya njia harmomji wa hatu. Ya jeya sise suluhu. Ya weka haja milembeni. Haisimu ya fundi tuahiri. Ya waka tuwe keruka na hiba. Keruka na haiba. Ani kama tibu ndio stehi ya karari ya toka hirenga lakini ya kahanjia haismu ya raisi majlisi ulama ya bunge yo decre ya serikali yo decre ya dini wekao ngebidiwe irengwa hukake bidio amani Saidi al-Qadhi na mithali zingi kao niziono we mdu wakaya ule mamu hono wa metatabu juu wambi asma nukati jau yaga mjo hufa ya zika zina uredeha lakini hurendeha ukaya izo asuma ni anzao asuma ni de imamu Asuma ni de fundi, asuma ni de kawli, asuma ni de prezida, asuma ni de zarongo pia. Itsoma kisha ukaya, mdo amba asuma ni de mungwa hanyu. Mdo mabudia.
hawakati bekao gasikitishao sayyidil qadi njakao amini ukaya gojira tadaraja uwasiri harma nziya hamada yinu tikahamada bodu ka uroba ndaya wahima ma bwanda babza mahala wasisawa na rongo lakini hojo himidi yele tengwe no wakomori kamili utowe hutba hamada ila usubutiwa merongo hamada zila blaso da bana biduzambe weti mru wo lila weti mru wo lila we mru kanruwa jiwa hulilie we mru kaya wanruwa jiwa hulilie sheke daraja iwa sulukaya hujangu walilo yabangu walilio sisi barani ya rizi hawe sayidi lkadhi ngorambiyo sisi rifanye hukojorambiyo kaya kuti kadhi watile kadhi kusina decision ya ukansi ngorendo doka urenge nguwe ya mentra mengo mitanu ubatashe hitwa urenge na mentra mengo mitanu utuwa mafuzi nino ntingoni iso shudonu ubate yode halimlio nyima kadhi apabahi wado kadhi ublonu uo ukadhi na uo mkenti harumaze la tabu ndoni ukamape sahe na mwezi baga mliwa wenyede makadhi wa hakadha yoriba yodhulma yomuiso sayidi lkadhi yomuiso sayidi lmufti yomuiso mroye daraki ya heni mana mkomori mroye daraki ya heni mana mkomori ikawungu dhulimishobo nsiju yabo mroye daraki ya heni mana mshe ikawungu dhulimishobo nsiju yabo haini ufanyo zina nsiju yabo leo ya sababu ndanyi amwesheleyo hadithi sayidina Ali ibn Abi Talib paporoka mwizi hakanza ngulo mwano sayidina Ali hamboka mjonu ngo wangu nanzi munguwe hukangela dhimandu watunde ya hakufanya tabia mbinu za barindi sayidi lkadhi heni tabia mbinu lobo siju yabo giobwe tsua juu hanyu sayidi lkadhi wamsiba ulo harmensi hiyo nyide mauhimilia sayidi lkadhi lewayinu ekaka mjajuha lewayinu deja eka lewayinu kweli zarongo waka uzamba sida uzamba homo nenia ngamlino demisyon ya hao sayidi lkadhi ngarlindawa siwana wakumori ya demisyon ya hao sayidi lkadhi haukaya ya wee esidratise yonre muntaha kuna ushila uzi hauwe ya juwazi hauwa tindawe sayidi lkadhi ya juwazi hauwa tindawe sayidi lkadhi ya juwazi hauwa tindawe sayidi lkadhi amenge ekezo waka hamba harumana tengo lila zila kweli ngarlindawa siwana wakumori ya demisyon ya hao ngarlindawa siwana wakumori ya demisyon ya hao haukaya lewo lewo huko jori venu liokaya komori isaika uha kaiti komori daula kislamu hauka ye kadhi katina roli mufti katina roli imamu laba wadini kwa tina roli harmo harmenti ya wawu islamu usawulawa na komori hamada hedira umbishiha gamjo hurejeziza buba jirafili ni uhambi ukaya reje asumani kafiri reje ile kafiri la asumani mana uo kafiri asumana azali ilo kafiri jokiri mwabi ukaya hai mriambari mri ya kafiri yamba tindami izo yamba mnyezi mungu hezi tendwe mwadamu yezi fanyao asumana azali no, nyebege nyewandu mduga yamwe swali gamlo hasara sayidi lkadhi gamlido demisyo ya haho sayidi lkadhi anombo mnyezi mungu ntiheba anutambazi roji na minga muamini ukaya zetobi yambi ziloko mori no uchanfu loko mori gabu maulama oti wadini kwa jihada yao kaowa dini watibawa kufurio banga mina ushahidi hukata tiparwani mru alimambioni shelema udi kati ya mzambo mshamba kaya hai hizo kazamba ya umastima stehi yoti njema wa mdu muhu waho wa mdu jau baramba baho yeti baramba bahangu lawa rabbi lkaba tenaga mziyo hena mdu juna nchali kalima hilo lukaya wa ibaramba bahangu wa ibaramba ya hangu watibani hao hukawa na tobiambi ze tobiambi mzifanyao hasibabu de dini kamprengwe dini mwerumia mwefanya tobiambi basinga mina mdulo komori ya jiri sa mru fundi nyumba hanipara ya mru haa faransa she nyumba giyo komori haya jiri sa mru basi hanipara haka unuzi sa ukaya ya nsina na dhambi ukaya fundi uo wanazone wa somesa wa ngutura wa bala hajo ndani iho hanabala ngu watu alizo apanga mjuwezi loho ndani ye nifanye ya mapesa nikawe tia haramu mapesa ya ufanyo hazi haliwa sabashabo ya nyumba haho liwa fanya wezina mtowe abenge nga mambo banu ka maudu nereje ibanu gamjo hamba nga mambo nai gamjo hamba nga mpandu sheo gamjo hamba nga mambo ziri sao shanga zijo hambishiha sayidi lkadhi wanruluda wenao kama kadhi ngari wajua uze tobia za hao waka baundhi ya hao rika wanazio ina sinao shaholiho miti ali jamali layli miti ali sheikh miti ali tijilu wabi nsina durani kemufuti haunke kadhi
nsuji vumba miimi ukayo tsiazima kwa mitaho shamwe jamada mi wajwanza wafanya mbapisa hazi ya madizo lewa ujua renge wao watabiyambi na malamafu na uchamfu rangudo mabani haziyo deja garjo heli wakautolwa muhao wabahiziwa kwa jatolwa wakotolwa hatabiyambi wakarizo kwa mori wende manga kwa jaziransi shawazibali ya ujamanga wakara uchamfu uo iho warejei komori waja warejei walikuwa ze plus hizo abahaze biro zao waona kana pena ziri na mafuko wasimbao na harama kana harama ze daril iftai no daril qadai sayyid alqadi ibanu munafiki hausinu rabo haunu jinga haunu jahili sayyid alqadi ngamina maskitifu hokaya heninjo hambango jamba tudea sayyid alqadi ngamina mahosa hokaya heninjo rongowa go jamba bangaru la pizao Sikari tuhula pisa. Ngaruzi sawe suala. Ahakan. Ye kweli kujaka ujua sijirio. Ye kweli Sayyid al-Qadhi. Kusujua ukayako mwariki utabiyami. Ye kweli Sayyid al-Qadhi. Kutika ujua ukayako mwarile ukarasi dawla kislamu. Kumwari hale baka sirkali. Rikana sirkali mbili Sayyid al-Qadhi. Hukaya yeshari ngasha kumwari. Shehansi wa nema mufti. Nema kawadhi wakaya. Wakatra korenge independence. Bahi baka sirkali. Baka raisi. Na wabili maraisi. Ya wabili maraisi. Wakahinda wawo. Demdan razi wa raisi. Hadoka de mufti jumhuri. Henry. Ili heni dekrejo kaurengwa. Ikai khalifu usilamu. Yabo yunga tuambo kakitulewa. Sayyid al-Qadhi. Yazali kuzongi zonahu babasa. Azala sumani hajahazi towa. Azala sumani hajahazi towa. Hamrengeni hamrendeni. Wanruzi tuwa hinru. Ili angamize usilamu ne mesilamu armenti ya komori. Halafu muhimi lega mumrebela wakoti. Sayyid al-Qadhi, yansiya hatu ile melea. Nga iwono tabu, garunao mashaka. Na yaribeha harmenzi ya iyo ndanyi. Abenge, Sayyid al-Qadhi, izoranzori wa suilino kai. Eka kutujua zambizi jiro harmenzi. Uwa msuiba. Hukabu hurenge hazi, utuwa hijua. Eka ngo hijuo, nguwa jigaliso. Uwa msuiba. Hukabu ngorumilo mnafiki. Sayyid al-Qadhi, nga mjo uzia yabo, ni hulinde. Hukata manro, nga rilindao. Sisi. Garlindao ya demission ya haho. Hukaya kuti na kapasite yorendesa. Zineza na bajuzi ya mufuti mamba timdea. Zineza na bajuzi ya mufuti mamba timdea. Leonga mzambo kawdhi kudoti. Hoi hizo ya hamba. Hizo ya hamba. Haumni jibu nyinyi wa komori. Mni hukumu nyinyi wa komori. Yega mambona hii hawa mambonro. Ezwe mambonda mi hawa yamba mtume sallahu alayhi wa sallam. Na mnyazi musubarangu wa ta'ala. Mtumambe makawdhi wa wararu. Wa iligo omroni ya mzimange ya mbeboni. Dejuka la mbeboni. Bahawe kaza nukwa zinu mufti ya kawdhi ya zambabano. Hazamba bahawe kawdhi nge mruwa omroni. Hawkaya nge hukumurongo ya tozi jua. Mwonsi nge kawdhi wa wanrubo kwa taka tuta haa jwabano waliyo. Hawezi jirio. Nga sinama haya waza komoriba diliha. Imalezia tawa. Nsi wakati abidike hemea zambe. Wala sudabari abida zambe. Kawdhi omruwa fanya zitero chati mambu. Kawdhi omruwa fanya zitendwa. Shati mambo. Yabwe kari kwa suidara joka ya kawdhi ya meyalile. Yabwe kusina kuti kawdhi. Yabwe dinisione. Vajamdum raji. Yajafanya hazi ya liya ladhimu. Muhammad Bajrafil. Yesu ala ya haho na azali. Nezorungo waka uzamba. Gabano ure melakoti. Oh Bajrafil hambanro. Hambarangale malezi. Hambari hauwe. Sayyid al-Qadhi. Gabumurejei. Nuhambio kaya. Bajrafili. Hambayo joko mamjomba hae. Kana humranti. Desire hamba rijuhe riuwa na wahe wanroo wawano. Yedi ferahe makalima yoma ili hindi. Lukaya, Bajrafilu, weimwana hanyu, kamja mfunga. Sha Desire, lamba mdumare nsi, mumdage mumta apirizo mwawe afe. Yode halema Yahudi waka udofanya. Mtume haba ukaya, ize kaumu zangamizi wakabla hanyu, wadoka nsi ukaya, ekae Sheikh Sharif, anye mtukufu. Hahibi, yetu oransiwa. Shekaye mbamdumare nsihebi ya ungulo mhono. Zerizo mfanya wa Sayyid al-Qadhi. Sayyid al-Qadhi ahuwa haqqan. Yode heli dini hamba. Sayyid al-Qadhi yode heli dini hamba. Halafuja lora mbiokaya kutako juwezi jirio. Leonabu wakawziwona. Hema tomai zio zili nizo wakawziwona. Sayyid al-Qadhi. Yango tuwona hizo bahi. Yabalilewo kutuwona hiyo bahi. Kutuwone mwana nyuhu. Kutuwone maera isi mkomori mzamani. Wadhulimifia wanao. Kusuwa na salami, wadhulimifia wunao. Kusuwa na jamada, wune jamada wu. Tuhambiano, wanashu watu wanzuani, wenda atawa shemeheza.
kwa wanroma hatu wadunga pia wafungwa. Asumana zali kasina kufuri watu simba. Yukatilu abnaahum, guwawa na hao. Yudhabihu abnaahum, wayastahyi nisaahum. Kajati kasina batobi ambia tuwarudu wanayasi wanzuwani. Wanayasi wanzuwani walembelea. Wanayasi wanzuwani walembelea. Wananyasi wangamia. Ni wangamizo nda anyi Saidi al-Qadhi. Na wene jama nda we Saidi al-Qadhi. Hukaya muhimi, muhimili ya zalimu. Muhimili ya mdura dona hii. Muhimili ya mdura ya kansi kutisimba kufura mwenye Komori. Na wana wa Komori. Asmana zali yulo kafiri. Ye bazi ya hae ya toho silamu harumansi ya Komori. Wa silamu umrende. Baba jirafiri. Wa silamu umrende zali nongenri. Sha yu hadafu yukaya. Wanzu ya wasuili. Yoka Komori ritike maislamu. Na mingani mambi yokaya. Bajirafili. Le jawabu kanilo ya humjibu. Sha kuyajo subuti humjibu. Hoka wetsi le ujua kodifa ya wasilamu uneme islamu. Ubajirafili. Bajirafili. Wesi mru ujua parodafi ya wasilamu uneme islamu. Hoka we mru amba wasilamu kwa jahiku kwa jastahiki. Urumishi hefaransa. Kwa amba wasilamu kwa jastahiki. Urumishi hefaransa. Yabwe wanzo wake silamu faransa. Na juhe nzahe. Hamabu ya aruthi ya Faransa inti ya Mungu. Bajirafili huhakikisha. Huambia Sarkozy ukaya humdika haki. Ukaya kweli ritolo hunurenza atubari sima islamu. Maskini. Hudiwaza ukaya emana Faransa ilo Faransa lewo deme islamu. Borajara mwania. Wabaya hatu wangamila hunu. Iliwa hezensi inu. Sha. Nguanzwe kezi tobia zilo Komori lewo. Na mwana waranse daira. Waranse vikiri. Waranse hizo na hizo na hizo. Huluwazo kaya malezi. Nezitobi ambi. Hizo ajalizo kwa Asumani. Asumani ni mdua jana tobi ambi harumwe Komori. Asumani ni mdua jana na ukati ili harumwe Komori. Nambi ya mdu mkomori ya uamuru. Ya kaujiba fahariba hawa uamuru. Mdo sa Asumani. Bajirafili. Enda wa asome tarehi utuwa hijua. Huka huzamba roo, eshangamize Komori, mri asoma babi titi, yanzweke hasomo. Bahima ngoni mao ndawe. Huka hutulua pompi baho uzimbi. Huka hariwa ujua, wena fasoha, husomo, ngojuo, baho uzimbi. Ngofanyozo wanzao, nambezo wanzao, hukiri huro horwa, baho hukiri huro horeha. Hubalo, nguanzweke, zarongo pia ngojuko shida usishere. Bajirafi, bajirafili. Tawa, ekanga wana rongozo hamba, ripare. Simabani hao hamandawe. Ekanga wana mesaji wanzo wibehe, nzo urambie. Basi hile rijo uhambi ya buranzori wa swidi. Sile rijo uhanese huwanzo wende. Sile rijo uhauwa. Eka kweli, chekangu ubalo takabarifu. Wasumani, hama asumani balo mtakabarifu. Wanzweke, wende ujuo, hayafi amanila. Rengo waze wa hao warohore. Rengo wadupia wapani ya wende. Shaa, Saidi al-Qadhi wana kawadhi. Eka mambao kweli, na mfanyozo mnyezi mguya hamba. Wakamiyazi mungu hambia mtu mokaya, kul taalau, wambie waje, nadho abnaana wa abnaakum, riparo wanahanyu na wanahatu. Wanisaana wa nisaakum, riparo wanruasha hatu na wanruasha hanyu. Waanfusa na waanfusakum, nezinafsamo za hatu, nezinafsamo za hanyu. Thumma nabutahil, fanajaulana tallahi ala kathibina. Na mjeri kensi, risinge, riwone, rilaani, ya wambu zinrabu. Saidi al-Qadhi. Izo lizo na kaulinda maudu jana unambi yezo. Shaa tuka uja uhimodo shemeza. Na mbo kaya leo dapo na kawone ziyo kako mwene kama sumasawo tabiyami. Bajirafili. Usilamu nguo Komori. Rangulo umbishi hahatu. Hatarjero hendri na leo. Sima isilamu. Hata utu swali. Ona hata utu nefanya tamanona. Asumani katili. Asumani mnafiki. Asumani utuona hata mbasu ifa njema. Ya hae yeka utu ambaye kafiri. Utujo hausiu. Hawakati wakwenge, humabaya mbarongo njema ya kislamu ya ifanya. Hindi, wana hata heji ya kauheji, mali ya kauziba harumwa sirikali. Asumani wakile paro heji, hamali ya hae. La ilaha illallah. Wana hata zenjema ya ifanya, izo waka uzifanya hawa profi. Yenge kutuambaye kafiri, hajua mana. Kwa juhamba mwana dabu wako, garjuhu potasi, riswali, riamini mnyezi Mungu. Bajirafili, lewa tila wana kaukati rulinde, ujeudu orambio kaya, ye baba nukomori wa silamu nji yaje. Ye baba nukomori sima silamu zabari. Ha? Ubajirafi, babo kujala tesede. Abu hula tesede ubajirafi li. Unabungo juka mtume hamba ukaya kullu mauludun. Ani, hoto zalo hatu. Lewa nungo ta upuwa feblo. Gota hujwe mano silamu, rlome silamu. Na mtume hamba kullu mauludun. Yudadu ala alfitra.
فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه وبجرافي إبابو هكناكيري بابو هجوزو كهامبا هوسو كهامبا باملوكا يدهامبي أسماني هامبي وكا عندهم ترتيبو يوكا وهوانا دمو زانكيري عندهم ترتيبو ونتي بومب كبر ميهانزا وسلامو بابو نباو إمامو ونرادو كوبلو كقولي مي إمامو أبون سودا لان سوسيوها جوا تفكر له وسلامو نمسلامو وبجرافي بانو غرامبواو ونافيكيم لونو غرامبواو زنربو مازيباليا غرامبواو كاتيلي مفنياو ilimanga miza yensine mwanasi shanga rambia unu kaya nyezi mgu hamba ukaya yuriduna liutfi unura Allahi biafuahihim ngale zinu tizalewo janyine jamandanyi wawa kaya eza mazahale wanzo wazime ye nuru ya nyezi mgu heze hanyo azahao kamna ushinda wallahi kamna ushinda hauka mbude ya hamba shatidami Mungule ya hamba shati ndasi, yuriduna wanzao, liyutufi unura Allahi biafuahihi, wazime nuru ya mnyezi mungu, heze hanywa zahao. Wallahu mutimu nuri, mgungu jua timizi, ya nuru ya hainu, wala ukari hal mujrimuna, wala ukari hal kafiruna, wala ukari hal zalimuna, gamjo hufa mrensi, bajrafili, wanafiki wakaya, Wende wedi ningi yovano ibakisha. Ya makafiri wakaya wende wedi ningi yovano ibakisha. Wanualwele ongu wajwa hende wedi ningi yobaki bajrafili. Yabu ni hasara. Hoka wende wandando wisawa na i. Da wene jama ndawe. Bajrafili. Mambia asumani. Ujambie sena bahwena fusamu ya hokaya. Sima isilamu. Ramanza rakamjanza. Karna ubadiliha. Karna poro badiliha. Mwari suifarme Kur'ani. Hamba si wanaume. Mwari suifarme Kur'ani. Hamba si rijal. Si marijal. Si karno badili. Ramba si maisilamu. Si maisilamu. Karna badili. Yedi ni hatu. Karna badili. Wawatwani ya wahatu. Karna badili. Hatambarongo tuka weyo onsi. Siti hamanda nyini. Wakao leo, gambojo badili, no munde mali. Gambojo badili, no mbakishe mahala. Sikari badili. Haini zjoka urihunda, gazjo urihunda. Sha, gasibala babo. Gabo wasawakaya watende warilindao, garudora wangarie. Gari aminio ukaya, garjoka hufa. Yabo, ramira we garjoka henda. Yake mahakama ya dunia ni ya dhulumu. Shanga we mahakama ya ahkamil hakimini. Gawe mahakama ya hewa wekao na uhukumu ya mahakimu. Yansu ya kiyama. Ihorjo kalera parisane. Imba mahakama ya dunia ya hanyu inu karchi itaha. Lawa rabbi lkaba. Ngari mlinda oni usukumu huu. Ikao asumani hamba ukaya ye hata mnyezi mwajo ka uhukumu madabdala. Ya hukumari swali, ya hukumu johari, ya jana swili. Iho hule. Bajrafil, mambi asumani ukaya, yetare hindu hakimu. Izo yamba pia ganzichu hao. Bajrafil, gojanzishi yetare hiyao na hii. Nga wejweni. Huyandi sandro, hujabu haringo veo. Hasibabu wanamali. Hasibabu wanama pesa. Bajrafil, ambi asumani ukaya, kumorisi maisilamu. Rijuha maisilamu. Rijoba kisha maisilamu. Nafanya hei nazofanya. Hei ni wakati. Athmana zali, uwa kafiri, uwa Yahudi, uwa mshenzi. Athmana zali, wanuwari msahao. Shanga muaminu kaya. Karna poromparisa, hekahi milona rahmana nyi. Nyende mwasonge sarto mwaswili. Na nyi maulama u. Mwajirna maulama u kanyiwa nruwadini. Na abu izo nrabo. Yedini wanyi juu, mali. Yalkaba mwanyi juu lwa nrosha hanyo. Kamsina mshita hawa kati mapesa. Msongesa asuma ni kufanyozo ya nzao. Yansu ya kiyama gujo subuti. Izo ajoko zamba maudu. Izo sheto ni yamba ya joka hamba ya kiyama. Inna Allah wa'alakum wa'ada alhaq. Wa ba'atukum fa akhnaftukum. Wa ma kana liya alaykum min sultuan. Asuma ni maudu ya muzisa. Gujamba ashe. Minja para mamarongo.
imaulama undo akolo hamba shati dami na bala yeyo mivuvuni mpondukana mwambejao shosho ni mwanru wandongo wanawo kaya wanaba jirafili wala kaadhi wala mufuti ama ndo ni mseli suala yemanda ya thumani hisa yezi la pare ramblo kanga riko tini wazo zibiroha waningi zoda hu yezi la yuzini ramblo kanga riko shiwa wazo hata katiko para nrubonze wajewa rumbise wadofanya hazi la wanasi gizo da hu ya zamando mdua politiki mwanziani politisien depite haumkali mani mwa presidansi ya sababu fti wa heju mwuri linu zaha abwa komori unu msuiba abwa komori halafumle bina mwere makoti han ramada wanu mdore melakoti wan ramada wanu warenge dini wa yurumi yao hamasula haya mwanada muhamadao sha holiho wowo no wana hao eza wanga zikirio kwa tuono kama nguwa rdomi nyezi mguna hii shambu kajawari waza mnyezi mungu kajawari waza nguwa wanansuwa hao duniani nguwa jodha lilishiha akhira wadewa wane maondo Saidi Al-Qadhi gamrilindao siwa na wakomori garilindao yede misiyo ya hao hukaya nga wanadhamana utuwa hijua hau gabu na dhamana utofanyi heli ya ladhimu. Sayyid al-Qadhi na Muhammad Bajrafil na mwadema atahe yembanzi mkomori wamba Musa Yusuf Sayyid al-Qadhi wishie bangana shairi la haya liheza ya baukaya genzi inu ngeko zao zinu kazi janda leo ridungwa za mazaudu ritenge wanzi yanzidu risari tu siwa ritilo mabasheni jambena mbuzizi hauli wao bahe mtuwa mbuzi hemibo juu nguritimbi hizo warangami yao zinuri hizo ya zanzao hareme bato utishiha Sayyid al-Qadhi hareme bato utishiha yeba nsambe Musa Yusuf haka wunila hule ila 98-97 hambazila ngalezo ramboleo yebe ngele o hangwaje ya bange hajwamba Iyo jana rakana mru ya kahambati jau. Iyo jana rakana wanruwa kahambazi nkazirendwa. Iyo jana rakana wanruwa kawamrisha bil marufi. Wayanhauna anil munkar. Yeba leo. Mga jama sungu wakaya. Nga muamrisha wa mbi muhara zanjema. Yeba leo. Mga jama renga sonti pia. Marita mabasheni. Marito wa harmayensi. Zepirizo si jaya Sayyid al-Qadhi. Na Bajrafil. Wanaba jirafili wanzo Malaysia kaeje. Ndaza hangu mbranga humfungu. Mbaba hangu mbranga humfungu. Kuna wandu pia huwa tapirizo. Gamu watabisha unu warahitwa. Ehe. Ndebeti kubia wana mshuwa kubia ndu yale. Gujoka msumba. Ya kwanza warengwa. Gujoka nguwa nibari hangu. Ya mbembe ndu yale. Lethambi lando. Lahobo kawi. Lahobo mufuti. Lahobo jirafili. Zeto biambi zilo komori njide mwasisaha. Wuchamfulo komori njide mwa Haringwa bao mabaya ziyo. Ah, Saidi Raisi, hambaye mabaya ziyo ya bulwa. Ya Kur'an, anadosu meso wa Kur'an. Yoyo ya je. Yoyo ya je, Kur'an iwe kawo mdungu isomo. Nyezi mguhambu kaya inna solata. Tanha anil fahshai wal munkar. Ashekhi Sharawi, hamba ukaya. Mdujidaji wa kaya sola naso aliketu rengwa unge rengwao. Ukaya, ya kaya solo soliyo. Ketu huziya. Anil fahshai wal munkar. Hapo kaya ziti soli. Yeswala yobuzi ya mbrasi rende nai. Nyinde kinyume. Mbrungo solani. Shesange na rande vwere ya rende nai. Mbrungo solani. Guru habadele ya dhulumu mru. Mbrungo solani ya timiza swala. Yede ya hibe. Yabongo swalu rende. Yode ya ilmu wa ibalo jakomori leo. Sayyid al-Qadhi. Na wena mufti. Na Bajrafil. Na Dr. Abdul Hakim. Na Yahya Muhammad Ilyas. Nyima ulama wahimili ya sirikali. Mbali ya ilmu ya utobiyambi na wizi na udhalimu na malamafu halafure ndo zamba si wajewiri si na madharau wala nruba na wabaya hatu la mtikazo wabaya hatu ndrabo wabaya hatu waka iho waka ura mungu wabaya hatu waka iho waka ujue heli wendao kwa taparo dhulumu mungu de kinyume waka udo saidi ya wanu wakumwadomba ukaya kamungozo wake mda wanu mduka mjwa wanu Gamkaso yabu nsede hule. Hukaya, mswanza nibuwewo mlango, wahamba ziraji.
shaga ni zambobana. Rifanya alert. Sambani mambieni. Naam, gamambo yo ya kaadileo. Sambani mambieni ukaya. Nyima ulema umlo komori. Hudari lifta. No dari lkada. Dari lifta. Na dari lkada. Yeza hanyunga si johamba. Wallahi wa rabbi lkaba. Yeza hanyunga si johamba. Mtijuamba si na madharau. Garango na hii. Haukaya. Ze passion zilo komori. Bahi 70%. Mafumbu mengu mfukare hari majana. Wanduanjawa iho. Walao dari liftai. No dari lkada. Wakomori na mwishie. Vanile woo. Gebiduye hakiyamba. No kujuambe katidasi. Ripulozi itwa hiyo. Gari aminiyo kangarjo pulozi itwa. Sha ifori zambe. Ifori zambe. Wa mali ala abudu ladhi fatorani. Wa ilaihi turjaun. Nsu abudu ya mungu. Mbrikati mnyezi mungu. Garjo uzamba. Zikaja la hatu. Wala wajiparawu kuhari ali tijinovi. Na ali tijinovi. Wabirowa timbaze na hii. Garjo uzamba leo. Wala wajikazawu kamima na wanya fulani. Mima na wanya fulani. Wabirawa timbaze na hii. Garjo uzamba leo. Abenge. Sayidi al-Qadhi. Yenda waparema Qadhi wa haho. Wa wanome harme mabafu. Udimisione. Uwatowe muhazini. Haini mwenza tobiyambi mtowe. Mufti wa heju mhuri. Uanduwa loho dar lifta. Wabirowe timbaze na yomi jini. Nuharme mabafu. Nuharengaze rashwa. Nemiruhurwa. Na mwatowe. Ba gargyo zamba. Gargyo devale sekre. Mbrinake makini. Ekamrugi himwabani. Ya rogozo wa kongori na juzu ya mbao. Ba. Yemba chisho ya hatu. Neze roho za hatu. Nema to hatu. Gayo hashiri. Nga mwishiri ya oni. Ana kwa ana. Sayidi al-Qadhi. Garlindao. Ya dimisyo ya hao. Haukaya. Kuti mduo rende sana zileo. Rangule wa Sayidi al-Qadhi. Weti kaadhi. Weti kaadhi. Garjohu ni katitri nyinroji. Shange johu jahizo jofanya. Haukaya. Kwamba kutujozi jiro komori. Yabo yo kaadhije. Lo kutujozi jirio. Yabo ngo hukumuri. Muhammad Bajrafil. Kasa yabo. Ngwe mnagari wa hongo nambiyo. Bajrafil. Bajrafil. Mnagari wa haho. Hesashi yemi yano. Emipaka ya haho. Sango iruari yongo wendo. Riono mwisowaya haya Muhammad Iliasa. Nano daya rukun, ya rukuye mwana damu, ya rukun, hosea mwana damu hamandae, harila khudhun, na tawadhu, gabjora baziro jina. Nahnu la narkau illa lillah. Nahnu la narkau illa lillah. Wakumiru watukufu, yode mesaj, zinde makalima, na kahanza ni asuri shilewo, nambie, Sayidi al-Qadhi, na Muhammad Bajrafil, ukaya, kahan, gawa harangba gora, Yefaso haya hanyu, nesia saya hanyu, na matema la nihuruaji mdo vira. Na mdema matema ya nihuruaji mdo vira. Ba, ekando wa komori, no wana wa komori, sima isilamu, ragudo mzali ni wani wa hatu, garambao mnyezi mungu, rife ma isilamu. Nyinyi mzala ma isilamu, mjua ma isilamu, gamdufa makafiri. Hizo mrendao. Na yote mastajabu, hoka mtumede ya hamba, kama nala mungu jofanya njema hata, ya joka tuwebla we roho, ya fanya mnaro kumtiti, ya fende mroni. Muka iho, kabatibula kamusifu inambi. Muka iho, kabatibula promfungua inambarnongo mbitu kawe onti. Lewo, mjabaga manzao, sirkali, na manzao mali, mpotea. Bajrafil, na kaadhi, risara muwe siyasa hanyu wanzamu ifanyi. Abenge, na mtebala huraji mbire. Ba, ikamu haba nutena, mamba mrenge dini, mamba gambirlao huraji. Ah, bismillah, inalaele. Wakomori, gabu mrengo ni mazahidi. Gabu mrengo ni mazahidi wakomori watukufu. Yeka kaadhi na mufti na Bajrafil wahaba anutena wama rongo hamada zila izorijuo hamba ntirlaumu. Harobi usoma za moto laha. Nyima fundi watukufu, msomo ganyina ilmu. Yeka kamturumia ilmu mlonio. Hauridhisha mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala na mtume. Bahira mtawe buhari. Na mrohe armetere. Na mdinisione.
na mdimisione mtao mwenzani sheka mja gamba zombrage dini mfagia masumani ndo afanye zoya nzao Said al-Qadhi badunga sina eni ya hedini wallahi kamsubutinu hambi yezo unu inu eni ya hedini hatu mwanzo mwitowe harmaensi ne malezia kislamu rajuhara ya hunra yabo ikawodo ya toke sama wasuri ya boleo ne malezia yumialata kamwanzo mwitowe mjinika nafasi ya lora ndanai notimba kufuru amenge ekaya mkontinye ngarjo kontinye eka mkontinye bahiba tusisi ngarjo handisa uhambeza hanyu amenge njine mjo wona eka kamzi yao awe kaka mkontinye yo kwezo kumaru watukufu hata mpakada yabo ngarjo honana insha Allahu taala nasi hamadhi hendera mambiani kasuhar mwe furaha Mwenyezi Mungu yajala lona morizo nao ukaya wana nyasi ho mjwa mbeni wa obanu sha kartamba inna lillahi wa ilaihi rajiuna besho ngabo zirewe ngabo walowa wade ngabo walomo la pitali lakini nashukuru Mwenyezi Mungu hizo kaudu arendea kuweza kumoro tukufu Mwenyezi Mungu najalie yenti hatu la harma tabu Mungu najalie yenti hatu ila harma muhima Mwenyezi Mungu narnike maulama ikao wajouri sikinia wari vame wari tukuze Mwenyezi Mungu naritowe harma zitabi kaulo rilio اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا واصلح فساد قلوبنا واشفي بقدرتك أمراضنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين وأذل الشرك والمشركين وأهلك أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا واصلح فساد قلوبنا واشفي بقدرتك أمراضنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين